I want to be a doctor. Doctor? After my education. Doctor. Businessman. Doctor. Politician. Doctor. Teacher. Engineer. Kwa majina naitwa Sara. Nilikuwa na bidii sana ya kusoma, lakini wazazi wangu hawakuwa na pesa za kunisomeza. Nilikuwa nimefika class 7. Nilikuwa nataka nisome nimalishe shule hadi niende home first nisaidie wazazi wangu. Nikimaliza kusoma nataka nikae teacher. Namba tu nipate pesa nisome shule nimalize. I hope nikimaliza shule nitasikia vizuri. Na saa hii tu kazi ninafanya ni kazi ya nyumba. Juu wazazi wangu hawakuwa na pesa za kunisomesha ndio ilifanya nikakuja kufanya kazi ya nyumba. Mitango John Jukuna. Masomo ni mzuri. Napenda kusoma sana. Na nikimaliza shule nataka kuwa pilot. Na nika na miaka 15. Naitwa Dennis Kamau. Na nasomea Western. Na masomo ni muhimu sana. Inanisaidia mimi mwenyewe, familia yangu, hadi wazazi wangu. Kwenda kusoma hadi nienda college nikuwe journalist, nikuwe mtu wa kusoma habari kwa maruninga. Naitangu Eliud Mutito, nasomeanga shule ya Wangige. Na mimi nitataka kuelezea masomo inaweza saidia mtu. Na ukisoma, utawa mtu mzuri, kuwa mkubwa. Na mimi nikiwa mkubwa, nitataka kuwa chef. Nisaidia familia yangu.